Huko mkoa wa kati, central, vinivichenja, na wote wa central mutawaona nyuma ya baba. Na nataka kuambia hivi, roundi hii, baba iko na 65% kwenda juu, kwenda juu. Manake ule wanapingana naye ni mtu ya UDAKU. Atie ni mtu ya UDAKU. Na kazi yake ni kuwahandaa watu. Tuko pamoja? Kwa hivyo na wasihi, kutoka pale juu Azimio, tarehe 9, kura zote Azimio tukianza na Raila. Asanteni.